kwa kufikia majukwaa ya mkondoni ya wilaya ya shule ya San Diego Unified, nenda kwenye tovuti ya clever.com. Mara ukiwa kwenye Clever, utaingia kama mwanafunzi. Mara ya kwanza kuingia katika account, inaweza kukuuliza useme shule yako. Chagua shule yako. Unaweza kuweka harama kwenye ukurasa huu ili urudi kwayo kwa urahisi. Mara utakapoiwekea alama, bonyeza kuingia na saraka yenye kutumika. Kwenye ukurasa huu, utaingiza jina lako la mtumiaji na nywila. Kisha bonyeza kwenye kuingia. Wanafunzi katika mpango wa kujifunza mapema hadi daraja la tano wataona katika Clever sehemu inayoitwa majukwaa mtandaoni. Wakati mwingine unaweza ukaona kurasa za mwalimu au vipendekezi hapo juu, lakini angalia jukwaa la mtandaoni. Wanafunzi waliopewa madarasa ya CISO watabonyeza hapa kujiunga na darasa la CISO. Darasa hizo zinazotumia darasa la Google zitabonyeza kwenye darasa la Google. Wakati utakuwa katika darasa la Google, utagundua kuwa labda umeongezwa kwenye darasa au utahitajika kujiongeza darasani ikiwa umepewa nambari na mwalimu. Kwa kujiongeza kwenye darasa, bofya saini ya kujumuisha na kujiunga na darasa. Na ingiza msimbo wa darasa hapa. Na kwa wale wanafunzi walio kwenye darasa la 6 hadi la 12, wanaweza kusaini katika Clever njia hiyo hiyo tu. Unaweza kuona kurasa za mwalimu na upendeleo. Lakini unapokuja kwenye jukwaa la mtandaoni, unaweza kuchagua Google Classroom na utumie maagizo yale uliosikia mapema. Au, bonyeza kwenye Canvas kwa darasa lako la Canvas. Natumai hii imekusaidia kujifunza jinsi ya kutumia Clever na jinsi ya kuingia kwenye majukwaa yetu ya mtandaoni.